Na mpenzi mtazamaji, karibu katika habari zetu za leo, na leo tuko katika upande mwingine wa nchi hii ya Kenya. Leo tuko katika Malindi, Kilifi County, ili kuweza kufanya habari ya uchunguzi kujua kwamba mambo ambayo huwa tunasikia ya kwamba ukikuja pwani kuna majini, ni kweli ama si kweli. Leo tumeweza kukuja hapa kuweza kufanya uchunguzi, mpenzi mtazamaji, ili kuweza kuzungumza na wananchi na kuweza kujua kwamba hili jambo huwa ni jambo la ukweli ama ni jambo la kusingiziwa, na haya mambo yapo ama hayapo. Amini usiamini, huyu hapa sio binadamu wa kawaida, huyu ni jini, mpenzi mtazamaji. Unaweza kuwa unashindwa, jini yuko na simu, angalia mpaka majini, mpenzi mtazamaji, majini siku hizi yako na masimu. Na ni jambo la kushtua sana. Nani jini bwana? Mosa hii nasema ningeacha mba jini mimi. Hebu toa maoni. Wacha ushoge maoni gani? Wacha usenge Nairobi bwana hapa. Wewe vipi lakini wewe? Wacha mkaa hapo mzika tuje ujinga yako hapa. Wewe si ni jini. Jini gani? Jini wewe. Jini ya bako wewe msenge nini? Hapana, ni nini hapa nini? Tunatangaza nini? Ni nasema ni habari, habari. Jamaa ondoke, ondokea hapa habari zako hizo. Eh, tuangasema jini jini. Jamani mpenzi mtazamaji, jini yuko na simu. Ni vipi lakini ndo senge? Ni jambo la kushtua mpenzi. Wewe gani bwana? Hebu kuna kitu mamba. Ni habari tutangaza. Ni habari gani tutangaza hizo? Atatangaza habari sasa. Ndio mkiwa mtanga sasa hivi mimi. Kisima nini bwana? Jamani jini siku hizo wewe ni jini na umekasirika? Jini nani?